Hivi wewe una akili kabisa timamu kabisa? Unajielewa kichwani? Twende pale nyumbani, tukisha rudi yule binti tumzike kimya kimya. Alafu kisha mzika. Tukisha mzika kila mtu anaenda kwao. Wewe unataka utulie pale uweke tanga ndugu. Ah, marehemu ndugu yako swali lo. Marehemu ndugu yako. Jamani hapa kali kileo. Hapa kali. Ndaoni hapa kali kileo. Na gidamu. Nini? Gidamu ndo kitu gani? Gidamu? Gidamu dini? Au jaota cha kiatu. Ah, gidamu. Gidamu hapa. Si kichwa cha sanga. Niko ndani. Wewe usiondoke. Mimi napenda. Dale tu maize tu hapa.